kama kuna kitu ambacho baba unatakiwa ukikatae kwa nguvu zako zote, kwa gharama yoyote, ni mke wako kuwa na pesa kuliko wewe. Sijui kama utanielewa kitu gani nazungumza. Pengine nitaongea maneno yanayowakwaza wa baba, lakini huwa siku zote anasema ni chungu lakini ni dawa. Dawa hata siku moja haijawahi kuwa tamu. Yaani kataa kwa gharama yoyote mke wako kuwa na pesa kuliko wewe. Kwa nini? Kuna heshima hutaipata kwa mke wako akiwa na pesa kuliko wewe. Kawaida mwanamke hajaumbiwa huo moyo. Yaani mwanaume akiwa na pesa anaweza kukaa na mwanamke ambaye haingizi hata 100 na wakaishi vizuri, lakini sio mwanamke. Mwanamke akiwa na pesa kuliko wewe baba, kuna heshima utaikosa. Kwa hiyo katika mwaka huu 2020, pambana mwanaume, uwe na pesa kuliko mke wako. Yaani usikubali mke wako awe na pesa kuliko wewe. Unajua kuna heshima hutazipata, kuna majina mazuri mazuri hutaitwa na mke wako kama usipokuwa na pesa. Sijui kama ulikuwa unalijua hilo. Asante sana. Mungu akubariki.